Ose, na nasikia kuna wasoya na ori story ya fi. Don't worry, cool down, cool down. We catch you. Kujeni, hazina towers, by the way, hazina towers. Mkuje mwonge na director. Atawa sort, mta kachini mkubaliane. Ulipe fi yako pole pole. Usome. Oh, by the way, Hi, those are my lovely classmates. Tunafanya project photography inaitwa Happy Faces. Kawaida unaona some lovely smiles over there. Sisi ni wale wase. Oh, and before I forget, time is of the essence. Nafani kimbi internship, so si tumalizane na watu alafu tuende ala click link hapo. Yes, thank you. Tunawangoja. Come join us and let us do this lovely thing called photography. Yes. Ebu, yes. Nataka yo smile hivyo. Yes, thank you.